Wewe na Maremu Godzilla mlikuwa mnaukaribu wote? Na Godzilla nadhani nilimjua nilimjua kwa Pancho Altino. Okay. Kuna nyimbo yake moja alifanya kwa Pancho afa kutokea kwenye video. Okay. Mimi nikachana sehemu ya Godzilla. Oh. Yes. That's nice. Kwa hiyo kwenye video nikachana sehemu yani ya Godzilla. Mm-hmm. Lakini nafikiri nishikumuona mara moja na tukua amkuwa washikaji wa karibu kabisa. Atakuwa na mazoea yale kabisa. Okay. Yes. Okay. Instagram umetangaza una challenge ya makeke challenge na umeahidi challenge. Yes. Umeahidi 500,000 kwa mshindi yote ambaye atacheza vizuri. Ameshapatikana. Hata watu wakiwa kikundi nini? Yes. Yes. Wakicheza vizuri makeke au unapata 500,000. Yani umeshampata mshindi au bado unatafuta? Hata bado ndo ni jana unajua. Nimeona comment moja nimecheza eti mbona sasa ushashinda mwenyewe? Obviously I was going to ask mbona kama umeua kila kitu peke yako? Hapana, najua nahitaji yani iwe iwe na moto zaidi. Mm-hmm. Sababu pia unajua kuna dancers wana vikundi vyao. Mm-hmm. Kuna mtu pia unajua. Yes. Alafu hata ukimpa hiyo 500,000 akija kwenye video yako ni sawa sawa umempa ajiandaje yeah, sure. Kwenye video yako. By the way. Yeah, sure. Sasa umewasaidia kama wako kwa watu 6 au 7 ukawapa hiyo 500,000. Njoo kwenye video watakuja wamependeza, watakuja wana furaha na wewe watakuja yani wako. Hapo hapo kwenye video, hapo hapo kwenye video kuna jamaa amenitumia text anaitwa Simon Mozungu kutoka Kinyerezi. Amesema ulianza kama video vixen. Sure. Ukaja ukaingia kwenye game. Yeah. Anataka kufahamu nini kilikuvuta kutoka kule na kuingia kwenye muziki. Unajua kila binadamu anapofanya kitu hautaki kustuck. Uh-huh. Lazima akili yako iwe kila saa ina run. Nifanya nini ili niwe nitoke pale nilipokuwa niende sehemu nyingine. Yeah, sure. Siamini hata kama wewe hapo umekaa kwenye kiti unataka ukae hapo hapo maisha yako yote. Na. Kwa unataka nifanye then lazima utakuwa na hebu nifanye nini? Kitu gani nifanye? Labda hapa nitafit. Yeah. Mm-hmm. Hebu ngoja nifanye hivi. Hebu labda ngoja niuze. Hebu ngoja nianzishe kampuni ya video vixen labda itanilipa. Yeah, true. Eh, labda nifanye koni ilikuwa ni sehemu ya mimi kujitafuta kwamba nisiwepe mtu. Video vixen unaenda baadaye unapotea. Yes. Kilepo kitu ambacho kinaishi. Yeah. Yeah. Nahitaji kufahamu kitu kimoja ambacho katika historia yako ya muziki ukikumbuka unaweza ukatoa hata machozi sasa hivi. Kikwe namshukuru Mungu niseme uongo zambi. Yeah. Yeah. Kidogo ilikuwa kwa sababu nilianza kule nikaanza kuzoeana na watu discipline fulani nikaijenga kwa watu. Mm-hmm. Kwa kidogo ile unajua discipline inakuwa ni kitu kinajenga wigo fulani hivi unajua. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu sijawahi kupata shida hivyo sana sababu watu wote naofanya nao kazi na kuwa perfect kwao na wao wanakuwa perfect kwangu. Yeah. So let's go back to your Instagram. Una followers 1,000,000. That's not small. That's very big. Yeah. Na wewe ni msanii ambaye una loyal fan base. No matter what happens, people always support you. Japokuwa kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Wako 7 alafu mamba hapo kama 100. Kwa hiyo wanakuwa hawana kelele kivile. Hii tendency ya mtu labda kukutumia wewe kwa ajili ya kujipublicize ama kujipa kiki ili kukuchafua wewe inakuwa affect kiasi gani kama mtoto wa kike? Because I know una hisia na unaumia times. Inakuathiri kiasi gani? Sometimes unajua mm-hmm. kitu chochote ukikisikiliza mm-hmm. au ukikiona mm-hmm. lazima urudi nyuma. Mm-hmm. Ukae na watu wakubwa waliokuzidi umri, uombe ushauri, utulie. Ukisema inakuuma lakini usipanic. Ukipanic unaharibu. Yeah. Kinachotakiwa unaangalia, unarudi nyuma, unafanya kitu ambacho wewe kinakuhusu. Yeah. Kwa sababu hata yeye anayekuongelea anatamani kuwa wewe. Kabisa. Kwa hiyo haitakii wewe kumruhusu akuingie wewe. Kwa hiyo unamwacha tu yani this. It's okay. Kwa hiyo I love the new you umekuwa yani unatumia hekima nyingi sana. I love that. Yani umekuwa. I love. Yeah. Ushawahi kwenda kwa mganga? Perhaps kutibiwa. Sio mganga daktari, mganga wa kienyeji. Of course, mganga unaenda kwa ajili yako mwenyewe. Kwa ajili ya mambo yako mwenyewe. Of course, hata ukinangaa na chari pia. Lakini sio kwamba tunaenda. Kameramani tuzione. Naenda. Mhm. Kwamba tunaenda eti ukaibia nyota fulani. No. Yeah. Sababu unajua hiyo kina kitu kinaitwa wewe ukipewa hata nikichukua lazima kitarudi kwako. Kabisa. Aibu itabaki kwangu. Kabisa. Unaamini uchawi kwenye Bongo Flava? Siamini. Yani kwamba kuna kubaniana, yani kwenye game ya Bongo Flava kuna ile mtu anaenda kwa mganga labda ambalulu ya shuke kimsiki. Ipo hiyo. Ha? Ipo naamini. Kuna watu wanafanya hivyo. Okay. Yeah, kwamba wana ufanya asinishinde mimi. Yeah. Kwa nini anishinde? Abaki hapo alipokuwa. Hata kama akihit asipate hata 100. Unajua kuna haya mambo. Hata ishinde sasa. Kwa nini anishinde? Anishinde mimi. Mwingine anasema mimi ndio nilomtoa anishinde mimi. Mimi ndo nani sijui. Cool.
kila unajua usimuongelee mtu. Yaani unapomuongelea mtu ina maana ana kitu. Kabisa. Sawa. Kwa nini wewe unamuongelea mtu kila siku yeye akuongelee? Yeah. Kwa nini yeye iko cool na bado unazidi kufanya vizuri? Mm-hmm. Kwa nini wewe unamhangaikia? Mm-hmm. Kila mtu ana nyota yake na kila yeah. mtu ana chimbuko lake. Kabisa. Yeah. Nawezekana mimi nisipambane na wewe lakini kuna watu nyuma watapambana na wewe. Kabisa. Yeah. That's true. Kwa hiyo kinachotakiwa usitumie mgongo wa mwenzio au kumsema mwenzio au kusema kitu fulani ili wewe upate kitu fulani. Hiyo okay. haipo. Kila yeah. mtu atapata kutokana na jasho la kwake. Hivi ukiendaga nyumbani Mbeya, mama yuko Mbeya, right? Mama yangu alishadani. Ah, I'm so yes, sorry. Yes. Okay. Nani alikuwa anakuangalia hizo kitu kama anaanza kwenye muziki, mzazi wako ambaye alikuwa anakuangalia? Ndio maana nikajiita mafia. Mafia. Yo yo. No judgment from family na hizi tattoo hapa. Unajumla tattoo ngapi? Kama siku 10. Mwanzoni nilikuwa dadangu na complain sana. Yeah. Why unafanya hivi? Why wewe unajua? Mhm. Kwanza nikamwambia stop. Okay. Kama unaona mimi, kama unaona ninachokifanya wewe ukipendezewi. Kaa pembeni, una maisha yako na mimi na maisha yako, nisaidie chochote. Yeah. Kabisa. Kwa nitakachofanya mimi kama utaona kimekukwaza, kaa nikatae mimi sio ndugu yako. Sure. Mm-hmm. Na still bado nitaishi sababu wewe sio mama yangu. Kabisa. Au wewe sio baba yangu, wewe ni dada yangu, tu ni damu tu. Yeah. Lakini bibi yangu alikuwa sawa na kila siku Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Utaacha tu. Baadaye utakuwa sawa. Yeye okay. ndio chokuwa ananiambia. Sure. Uh-huh. Yes, utakuwa sawa sio nini? Mhm. Leo hii mbona wote wananiheshimu? Hata yeye alikuwa anasema kwamba uko kuni bad ways. What are you doing? Sio nini? Mbona leo hii? Eh, mdogo wangu, eh, tufanye moja mbili tatu. Eh, mdogo wangu na hiki na hiki. You see? Hii tattoo ya Beatrice ni kwa ajili ya nani kwenye kifua chako? Your mom. Yes, that's yes. very nice. Yes. God rest us all in peace. Kuna siku uliwahi kuposti picha ya Justin Bieber ukaandika new baby. Una labda mbali na Prezo. Una wish siku moja o date na Justin Bieber? Kasha. Acha kama kioa bwana. Kwa kuchukua kwenye shinga. Bwana. Imagine. Unajua bongo tulivyokuwa tunafitina tukifika kule tuna matashtiti kushinda tawa. Tashtiti hatari. Matashtiti atakuwa siku moja unatamani pia uweze kukutana naye. Kwa nini na wish sababu Justin Bieber ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana. Japokuwa nzito nilikuwa simuelewi alichoimba lakini tu namsikiliza na mwangalia lifestyle yake nini. Yale matatu. Unajua nikana wish kuwa na boyfriend. That's why nikampenda gang D. Nilikuwa na wish sana yani. Ukiangalia vimelivyo vyao kama portability flani. Yaani kuna vitu flani kama vinaendana. Wow, unajua zile kuna wish. Lakini kwani na wish sana Justin Bieber. Oh my god. Yaani siku kitongana kazimia kabisa. Noma. By the way tukirudi kwenye kazi nikupongeze kwanza toka nimeanza kukuona kama ambavyo amesema Keti you grown up kila siku. Yaani graph yako inakuwa unafanya video kali amba. Uh-huh. Okay. Unafanya video kali, unatengeneza ngoma nzuri. Nataka kufahamu sure. Unafanya kazi kwenye management gani? No, mimi Sorry. Aha. Yaani ni maana kwanza kati naanza muziki nilikuwa chini ya Sosiaka Production. Yeah. Sosiaka zen. Ikaenda kinda but nilikuwa kuna vitu navihitaji katika management yangu kama mimi. Yeah. Kama vipi? Nilikuwa nahitaji yani vitu vingi kuanzia nyimbo. Unajua nyimbo mimi niko natumia nguvu nyingi kuzipush mwenyewe. Okay. Naweza nabwa nisilale siku wiki yani silale. Nikitoka hapo naenda hapo. Hapo nikaonana na DJ fulani. Nikitoka hapo na interview labda tatu mbili. Mm-hmm. Nikitoka hapo unajua tunakuwa na vitu vingi mpaka ikifikia kipindi na chokers. Yeah. Sababu walikuwa kama management walikuwa wenyewe kama wanasubiri, yani ushajua. Wanakusikilizia. Ushakashaenda kwa vitu vitaenda yeah. wenyewe. Hicho sio kitu kizuri. Kabisa. Sure. Kazi kitoka kwa promote. Kazi yani nataka labda maybe kwa mwezi tutoe kazi mbili tatu hawatoi. Wow. Yani kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vina miss. Mhm. Nataka tufanye media tu watu then tufanye hawafanyi. Okay. Yani wanakuwa ni watu wa kujivuta. Ikitokea show ni wa kwanza yeye kupanic kwenye pesa. Sasa what's going on? Sure. Pesa unajua zingekuja nyingi tu endapo tungifocus kwenye kitu ambacho tunakifanya. Yeah. Then nikaona it's okay basi. Ukaamwaga. Yeah, nikaachana nao. Na Mungu sasa sumani hivyo achana nao. Na studio ikafa na kila kitu kikafa. So right now nani ambaye anakusimamia? Sasa hivi nimesimama kama mwenyewe ila kuna mtu ambaye vitu vyangu anavimeja ananisaidia. Yeah. Yaani kama ni supporter. Okay. Anaitwa Big Bang Bang alikuwa na manager Rosalie. Nice. Okay. Yes. Big Ivy Black. Black yeah. yes. He's a good guy, yeah, obviously. Big, yeah. Collabs, album plans, kazi plans, feature plans 2019 umeanza with Big Fire. Yeah. As in I'm a huge fan. Yeah. I love your music. Yini Kisirani.
ilikuwa umeongea na wanawake wote dunia nzima. Kila mtu ana jini kisirani wake. Na yes. Good song. Unakubali kwamba jini kisirani ilikuwa ni wimbo ambao umependwa na watu zaidi kuliko ngoma zako zote? Ya hiyo nakubali kwa sababu ilikuwa nimetoa siku ya kwanza tu. Yeah. Hii hapa ina siku kama ya tatu. Tatu ya tatu. Inaenda 10,000. Yeah. Ile siku ya kwanza nimetoa usiku. Kesho yake jioni ina zaidi ya views 20,000. Nice. Afu alinipigia simu nyumbani. Alinipigia ni mamangu mdogo. Kuna nyimbo unaisikia ni ya kwako? Nyimbo gani? Jini kisira nikaona. Oh, oh. Breast from home. Yes. Kwa nakubaliana na hilo. Nice, nice. Yes. So 2019 ndo hii hapa. Umeanza na your latest track Makeke na Habibe and stuff like that. Album plans, collaboration plans. What are we doing? Tunafanya nini mwaka huu? Kwa kweli, unajua Mungu na chai wengi kwanza sasa. Kwanza ukianza kusema sijui na collab na nani, sio kwa sababu changia tu mtu na delay atoe nyimbo na nini. Yes. True. Kwa kama nimeanza vizuri, tumshukuru Mungu pia. Yes. Kesho uje vizuri, kesho kutoje vizuri, tujalie uzima. Yeah. Ili tuweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Okay. Na pia tujalie hekima ili tuwe tuna upewa kufikiria zaidi kwenye kazi zetu. Kabisa. Yes. Hicho tu ndio. Hicho tu. Yes. Okay. Nice. Sasa tumeona ngoma hii hapa na Prezo. Video bado. Video bado, lakini kuna baadhi tulishuti Nairobi ambao umesema amkuvipenda. Amkuvikupenda, kwa hiyo tukachukua vidogo. Yeah. Tukachukua vile baadhi ya vitu vitu. Yeah. Na mambo tutaviwekea kwenye yeah. Tutarajie video lini? I think after one week. After one week. Yeah, wameipokea vizuri sana kwa hakuna muda wa kusubiri. Hakuna muda. Sasa nataka utoe ushauri. Unajua inasemekana kwamba wasanii wa kike tulifanya interview hapa na Chid Benz akasema kwamba wasanii wa kike huaga wadumu miezi mitatu. Yeah. Yaani ku trend. Miaka mitatu. Miaka mitatu. Okay, alisema miaka mitatu haifiki, sio miezi mitatu, sorry. Na wasanii wengi wa Bongo Flava wa kike wanaotaka kutoka kuja kuwa kama nyinyi wanaogopa sana kuingia kwenye game kwa kujua kwamba kuna rushwa za ngono, kufanya muziki kwa mtoto wa kike ni ngumu sana na vitu kama hizi. Wewe una nini cha kuambia? Maana umetuambia hapa toka umetoka hujakutana na vigingi vigingi. Yaani nikwambie mimi kama mimi sijawahi ku date na sema na producer. Yeah. Sijawahi siku kusema labda tu nilipe pesa ya project. Yeah. Hakuna mtu ambaye yani hivyo vitu huaga vinatokea ukitaka wewe. Yeah. Na ukijirahisisha wewe. Unajua sisi tunaonekana kama sisi crazy. Yeah. Yeah, na studio unawachekea nini? Yeah. Una track mnafurahi, then ukimaliza kazi yako unaondoka. Yeah. Mwingine akifika pale studio anajiona kama diva. Yeah. Yes. So collab. Utanipa mtaku. Watu wanakuwa wanapita na wewe. Yaani lazima charming na mtu uonekane kabisa una ile unataka kazi. Sure. Lazima muoneshe. Yaani mtu akikuletea hizo unampoteza, yani unamletea. Yeah. Yes. Hivyo vitu vipo wewe ukitaka kufanya hivyo vitu. Yeah. Pia hilo la kudumu pia inawezekana ni kweli au sio kweli. Sure. Kwa sababu unajua sisi woga tuna roho ndogo sana. Yeah. Kwamba bwana msielewi, mimi bwana tu nifanye mashangu. Bwana mapenzi woga yanatupoteza sana. Sure. Hicho kitu ni yani mapenzi uwaga yani wasichana wengi kuna muziki kila tupoteza hicho. Hivi ukiendaga Kenya unachezaga na watoto na mtoto wa Prezo mnaonana na kuita auntie ama it's just the two of you? Kwa kweli maybe mama yake. Au je kuonana na mtoto wake? Mtoto wake mara nyingi anakuwa kwa mama yake. Sasa okay. Unajua tena. Nimekuelewa. Yes. Diva, I mean right now una nickname Puma. Mafia. Uh-huh. Amber Lulu, Bongo Flava Diva. Yes. Amber Mille Mille. Uh-huh. Lulu Mafia. Uh-huh. Yes. Nyingine hizo nne. Naomba nitajie sifa tano za Diva. A Diva. Wewe unaelewa kwamba baka unajua kusema Diva, ukisema Diva. Mm-hmm. Lulu Diva. No, no, leave alone Lulu Diva. As in wewe mpaka ukaamua kujita kwa mimi. Lulu Diva. Mhm. Kwa Amber Diva. Yaani yeye mwenyewe ni diva ni kwa watu wote yeye ni diva. Lakini Bongo Flava diva. Yes. Ukiangalia mimi ni video vixen ambaye kwa mwaka mmoja nina hits mbili. Wow. Kwa mwaka mmoja nimepata tuzo yangu moja. Mhm. Kwa hiyo Bongo Flava diva ama diva mzee. Sijaona bado yani. Hujaona bado kufikia. Kwa hiyo ni kwa hawa hivi nini sijui au kule nilikotoka yani. Jamani ama Bongo Flava diva, you know unajua zile. Yeah. Yes. Okay. Kuna mtu mwenye lakini
kuna mziki wangu mimi ni diva. Yaani bado man, mimi ni diva kuna mziki wangu. Yeah. Mimi ngoja nikuulize swali la uzushi hapa kidogo. Katika my ex-boyfriend wako ambaye mwae ku date nao Aslay pamoja na Young D. Kwa mfano, unapata time ya kurudiana na mmoja, yupi ambaye ungerudiana naye na kwa nini? Usieke basi. Moja tu na kwa nini? Mbona mnafanya hivyo? Hamna moja. Kati ya Young D na Aslay yupi ungerudiana naye na kwa nini? Sure. Kwanza unajua tajie mmoja kwanza. Mtu mbaye ungeweza kumrudia kati ya Young D na Aslay na kwa nini mmoja? Nadhani Young D kuna vitu tunaendana sana, that's why. Aslay kidogo ndio swazi. Yeah. Au sisi tuko bongo bati. Baya. Wanyama wezi. Wanyama unajua nakuwa hard kidogo. Yes. Kwa Young D ana unyama fulani ambao Young D the best for real. Yaani unajua nikwambie ni kitu? Yeah. Mimi napenda kusema ukweli. Yeah. Na ukweli unajua umweka huru mtu. Yeah, no sure. Matter why. Yeah, sure. Yes. Kamba sometimes kimwangalia aga. Yeah. Say, oh my god. Lakini yeah. Pale napo na, yes, nampenda ndiye lakini pale hakuna future, hakuna maisha. Hakuna yeah, kitu pale. Sure. Yeah. Tapata mapenzi. Kuna mapenzi it's okay, then hakuna kitu. Yeah. Kwa lazima niachane na hicho kitu. Yeah. Sababu katika maisha yangu akinisaidii yeah. Wala akiniongeza hicho chochote. Sure. Mapenzi tu yapo. Itatokea, yeah. itatokea. Itatokea, yeah. Alafu unajua Mungu kaomba kusahau. Yeah, sure. And right now yani I'm okay. Yani hata demu naweza nikampa hata kutaka wangapi. Fresh. Lakini still ndio lakini lazima ni move on. Yeah, sure. Mimi mtoto wa kike unajua. Yeah. Lazima niangalie maisha kwanza. So lastly Country Boy alisema kwamba mwaka huu anaenda on tour kwa ajili yeye na actually na Money. Na Money Central Zone anaenda on tour kwa ajili ya promote their new album ambayo iko mbioni kutoka. Utamjoin on tour? Sijasikia hiyo. Ni wapi na wapi hiyo? Amesema mikoa kama 7 hivi, Arusha, Dodoma na mingine mingi, lakini anasema kwamba anaenda on tour. Alishakuwa approach kuhusiana na wewe kwenda naye on tour, umjoin kuongeza hype ama inakuja kwa nini? Hiyo sijai kusikia na unasikia hapa, lakini angefanya hivyo ingekuwa kwa sababu hata mwenyewe wenye wasanii mimi msanii pia na mimi itanisaidia. Yeah, na wao itakuwa high fresh. No, naika mipango sawa atakucheck sababu si alituambia hapa kupitia Bang wiki iliyopita. Yaani mimi sina noma kabisa mzee sababu sasa nakada nishashoot video yangu. Nishafanya nini yangu. Kwa nini siende kufanya na mikoa mingine watu wakajua kama kuna kitu kama hiki? Yeah, okay. True. Kwa kumalizia kuna mdau wa tasnia burudani ambaye amesaidia wasanii wengi sana na umo sana Ruge Mutaba. Wewe katika mziki wako alishawahi kuchangia chochote ama kugusa sehemu yote kwenye mziki wako? Kuchangia kwa chochote kwangu sio tija, lakini alichangia watu wa nyuma ambao leo nawatumia mimi. Sure. Kwa tayari kashapitia pia kupitia watu wale pia mchango wake mimi nimeupa. Okay. Una neno lipi labda la kumwombea pia naye kwa sababu hali yake sio nzuri? Yeah, unajua hakuna mtu anajua kesho au baadaye. Kwa hata sisi tunaweza kusema yuko hoi ni mtu ambaye kesho tunashangaa anasimama na kutembea na kukua na sisi pamoja. Very true. Kwa hiyo tuombe tu basi. Okay. Tusiseme neno mengi, tusiwe watu wa kuongea vitu vingi. Sababu kuna watu wengine kabisa unaona huyu haamki huyu. Mungu ni wa ajabu sana. True. Anaweza ili kukuonesha yupi ni wa kweli kwako au yupi sio wa kweli. Ukapitia jaribu kama hilo. Ili anakuonesha tu kwamba real friend ni wa kwapi. Yes. Okay. Baadaye unanyanyuka tena wale unajua kuna umwe hasa. Bana naona kama time inakata na tuna story nyingi za kupiga na wewe mtoto mzuri ambalo mafia kiyoyozi fulani. Okay, kwa kumalizia nini la kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi kutoka kule Kagera, Mtwara, Moshi, Tanga, Dar es Salaam kupitia 90.0 TBC FM? Yeah, Lulu Mafia cha kuambia ni kwamba wazidi kutusupport. Yeah. Mhm. Ili na sisi baadaye tuje kuwa kama tuna kama Wasafi baadaye, tuje kuwa sio kama The Music baadaye, Different Nation baadaye, unajua? Yeah. Yaani tuwe kama hivyo yani. Sababu hivyo vyote vinatokea kutokana na support yao. Mhm. Sababu kule kuna watu wanatamani ambarusi nini. Yeah. Ili baadaye na sisi unajua mwanamke mwenye nani yake, mwenye lebo yake nadhani ni Vanessa tu. Mm-hmm. Na pia yuko na mdogo wake tu. Yeah. Yaani yuko na jamaa mwingine akiume jina limetoka wako watatu. Mde Music. Wako kiume pia. Nishamsikiaga lakini jina limenipotea. Yeah. Wako watatu. Kwa hiyo pia nguvu yao itupe sisi ili tuweze pia sisi kuchukua huko pia na sisi baadaye tukakuwa
Yeah. Hapo hapo ambapo kama hujaondoka, umehitaji MD Music, umehitaji Wasafi, umehitaji Affination. Between the three ukiwa wakikuja kukuapproach kukusana na mchukua yupi? Swali langu la mwisho kabisa. Mimi siangalii tamchukua yupi bwana kwa sababu sehemu zote nazihitaji. Zote tatu. Yeah. Yaani sehemu yote nahitaji. Okay. Wasafi nahitaji. MD Music nahitaji. Sijui Naibs, yani siangalii sehemu ya kwenda. Naangalia tu kwamba maslahi. 1 2 3 hii ni sawa? Okay. Kwamba kazi maslahi unajua kwa sasa hivi kila kitu kifanye usiangalie maslahi sasa hivi. Kwamba kuna 1 2 3 bwana mimi katika muziki wangu na vihitaji. Mhm. Poa tutakufanyia 1 2 3 na sisi tufanyia 1. Yaani maelewano. True. Yeah. Sababu ile inaweza kujenga kitu ambacho naweza nikapata pesa nyingi kuliko pesa ninazozitaka kwa haraka sasa hivi. True. Yeah, sure. Guys, we had Lulu Mafia Amber Lulu in the house. Amekuwa by the way. I like her. Confidence nyingi, hekima nyingi sana, and this interview itakuwa na inakuwa dropped YouTube siku ya Jumatatu, so make sure you don't miss out. Asante sana Amber kwa kuja. Any last words ungependa kushare na fans wako before we go? Sorry. Chochote ambacho ungependa kushare na fans wako cha mwisho kabisa. Yaani cha mwisho kabisa naomba naomba kama hiyo sasa hivi na hiyo nini Makeke challenge, naomba ingia kwenye Instagram yangu, wa download nyimbo yangu, wanitumie clips za kutosha, mwisho siku niwape hela zao. Hela zao niwape. Na nafikiri siku ya kuwapa hela mimi hata tukija hapa hapo vipi kama. Karibu itoko tunakuja na mshindi wako kabisa. Yes, yani hapa hapa, yes. Okay. That would be nice. Yes. Try arrange you. Yeah. Guys, wenda kulipo bill security ni session nyingine DJ J1 Goma Bada Goma right here Bengo Pro 24 DJs. Keep it locked. Bang Bang with Pro 24 DJs. Dania TBC.